karibu katika channel yetu ya Kibido, channel ambayo inakuletea vitu mbalimbali kama vile filamu, tamthilia, vichekesho, simulizi mbalimbali za kusisimua. Lakini pia tuna hii segment yetu ya stories za town. Hapa ni sehemu ya umbea, udaku, kuhabarishana habari mbalimbali zinazotokea katika huu mji wetu na nje ya Tanzania. Lakini hapa pia ni ile sehemu ambayo unaweza kupata zile trending stories zote zinazojili katika mitandao mbalimbali ya kijamii hapa nchini. Na leo kwenye stories za town tunayo story hii hapa ambayo inamhusu msanii mkubwa wa muziki ambaye yuko Kenya, anafahamika kwa jina la Jaguar, na mwanadada mrimbwende, mwanamuziki, mwanamitindo, mjasiriamali wa hapa Tanzania anayefahamika kama Hamisa Mobetto, ambaye pia ni mama wa watoto wawili, mmoja fancy mwingine Daydelan. Sasa basi, sakata ambalo lipo kila siku kati ya Hamisa, mtoto wake wa pili ambaye inasemekana ni alizaa na msanii wa muziki Diamond Platnumz, lakini pia kudhaniwa ama kuhisiwa kwa mtoto huyo si wa Diamond bali ni wa Jaguar, yani huyu msanii wa huko Kenya, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Starehe huko Kenya. Fukufuku hili limekuwa likiendelea kwa muda mrefu sasa, watu wakisema kwamba mtoto huyu ni wa Jaguar, ni wa Jaguar, ni wa Jaguar. Jaguar ameamua kutoa tamko sasa. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Starehe na mwanamuziki Jaguar kwa mara nyingine tena amekanusha madai kwamba yeye ndiye baba mzazi wa mwimbaji mwenzake Diamond Platnumz na mtoto wa socialist Hamisa Mobetto Daylan. Licha ya kuwepo kwa madai haya kwa muda mrefu, Jaguar bado yupo imara katika kudumisha kutokuwa na hatia. Mzozo unaohusu anayedaiwa kuwa baba wa Daylan ulimnasa Jaguar alipofichua miaka michache iliyopita kwamba alikuwa na mtoto nchini Tanzania. Uvumi uliongezeka mnamo Agosti 2020 wakati Jaguar katika chapisho ambalo sasa limefutwa alimtakia Daylan siku njema ya kuzaliwa, akimtambulisha Hamisa katika ujumbe huo na kuzidisha imani katika shutuma ya wafuasi wao wa mitandao ya kijamii. Kufikia sasa Jaguar hajafutiliwa mbali na sakata hilo na anaendelea kudai kuwa hana hatia. Akizungumzia madai hayo, Jaguar amesema, naona watu wananiweka kwenye picha mbele, lakini mtoto Hamisa si mtoto wangu. Nadhani Hamisa anajua kabisa baba wa mtoto wake ni nani. Alifafanua kuwa alikutana na Hamisa mara mbili pekee, na mazungumzo ya maana ya namna hii karibuni yalitokea wiki tatu zilizopita alipokuwa nchini kwa ajili ya kusherehekea miaka 29 ya kuzaliwa kwake. Jaguar alisisitiza kwamba kama Daylan angekuwa mtoto wake kweli, hangekuwa baba mzembe, akitaja tabia yake ya upendo na ulinzi kwa watoto wake kutoka kwa mama wawili tofauti. Alihoji mantiki nyuma ya madai hayo akisema, kwa nini ningempuuza Daylan kama angekuwa wangu na kujali wengine? Angekuwa anatembea nao, si unafikiri Hamisa amewahi kueleza kutoridhishwa kwake na uzazi wa Diamond Platinum, akimtuhumu kuwa baba aliyekufa na kueleza madai ya ubaguzi dhidi ya Daylan kwa kulinganisha na ndugu zake kutoka kwa mama tofauti tofauti ambao Diamond amezaa nao. Kwa hiyo fuko hili jamani, Jaguar ameona sikae kimya, alitolea tamko na ameendelea kukataa kwamba mtoto huyu si wa kwake, asiwekwe midomoni mwa watu.